Agabale kubanga ensonga za mbuli muzikwasiza bulungi oli kanze salina sifundire mtema hadi. Sabasajja Kabaka wa Buganda asabye watekebwewo akakiika ak'enjawulo akagenda okunoonyereza ku nfa y'abantu 54 abafiiridde mu kwekalakaasa juzi nga Bobi Wine akwatiddwa nga asibiddwa side zeri yabadde na Rufenya. Ajukira nti abantu bangi nnyo bafa n'abamu ne bagenda n'ebisago mawalairo mangi gajjudde abantu bwe batyo n'abamu abali mu makomera n'abatwali mu makooti ag'enjawulo abaali bawakanye okukwatibwa kwa Bobi Wine. Banonno sasajja Kabaka wa Buganda yabadde asimbula emisinde egikulemberamu amazaalibwa ge ag'emyaka 65 yasabye gavumenti abakuumaddembe ne bekikwatako bonna wakiri baveeyo bakole okunoonyereza era batuwe ripooti ku nsonga lwaki abantu wano bafa batya lwaki bafa n'ebirala ebiringa ebyo abaleke bulesi kubanga temple z'ensonga bagireka egende bwetyo. Yabadde ekyokulabirako n'agamba nti mu 1995 waliwo okwekalakaasa kw'abantu ensinga ekyatwalibwa na bazungu wano waffe wennyini. N'agamba nti newankubadde baali bazungu be batwala Uganda ne waliwo akakiika kaateekebwa okunoonyeza ku bantu 8 just abafiira mu kwekalakaasa. Kwali kwa Cotton. Yes, kati n'agamba nti olaba kubanda Yesu mazuri wa Uganda ngasuma lettuces badde ez'amaanyi. Oke kaka sawa ya libe ya kotoni. Mata telefono uwe tuwazi. Mwafi wa ntumuna. Enya kudayo kia ifaya. Kati. Yaga miti. Ulaba. Bali bali bazunge wakulachi. Nene baru miru ulamu. Waba wakulachi. Aba fida wanunga. Tuwa ule bali no mkono uwe chuma guwa tukwa tisa. Luwachi ate katifenga tuino uwe tuwaze. Nga tulina gulichimu tuli independent. Ate feke njini kenjini tuwe kulachi. Tuwe tano kubanga tuwe itembeda uwe. Tunagawa kule wa kuno njeleza. Watekawa kichika kenja ulu. Kanyeze kubantua na nembele ya badeo. Nishu kutayo na kose mtanda kubwa na yogera bimu kude singo pere bimu. Kwa na watu wajedi na teka o silence. O feeling ni tukulika mtu wa fatu. Mdebu na yeye. Mama nyebe tuhitamu. Eva blessing ni kututu manja anti. Sawa nukia for us. Na hizo wendo vozi liande kangu fukunji. Ya. Nga yogeri nso ungeri. Sima gama di. Toto gama ti afuwa kubita kugina masa mbwanga. Nefe chitu wa mind. Mwema wai. Wafu woku ntiku watake vitu hita kutu simidu. Asoso waziza. Siku soso waza, alumiri tuwa. Ngawa yumi ya mama sada. Wuna kina kena ya mazanya ya mama sada. Mwoshi tegila. So, anemi tubi yako ya te. Chikuta yuna mgao wali mkwembe zenti bawa wanono. Anemi tubi wabi wa God given ni missing over unji. Wala misa ya COVID ya mwaku likamba ya wali mkanda H10. Akoze bintu binde muze kwa liga. Walwa watu mga hini gawande yonjono. Yake guwate. Ababa abajega. Kati ulaba sende ziba mesini. Mataji yako ya dechukuzi zona kakita mu community. Watch tegeira. Edem jimu hundi kuna bali kuwa duwa sini. Yes. Bintu binde yuwa muze linga tatazifuna. Kwa emea kesa tuja soka. Kusisa kunyu ni wako wani fistula. Yali fistula. Ejesa tuja dako. Narobe. Yali siko seozi. Jen dinyesa lojigeno kudako. Jasirima. Agambaga bili ya satu. Mwena atimucha imu mkerenya. Which is 100. Wele hono mbaka wa units. Is it units? Yeah. So jigama nji. Yesonge zugube ya mantu njini ya basi kubila bulonji. So wapona ugea langi chwe mpamba nji. Njini manyamu wai. Mwesingo kukiriza mba kule mezewa nga yogedi. Na ye chikuwa shabio nina. Owi ni kuteta ya kakashii kwa ndaya kasabi. Tuina kamera zina vichi. Nefe mpandu jiba. Jumut. Mkuti wabula ya kuyade kukuti vinga ya galota vinga sajiba kuwa masasi. Kukashiku wa waka wachi mganda wangu. Anti, FCF singa kachiku kano wanyeleza. Luwachi haba kuwa masasi bako lachi. Baga kuba. Luwachi wanabali wakaza kukulumba wa polisi bako lachi. Bachi kulachi. So, umulimu kwa kachiku singa manti. Bano wanyachita haliwo. Wabula, bano waza kweche echari uru wachi chako lachi. Kwa zinga wali wali mutanda. Na yebu chiku wanyi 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 w Asini kwa kawiza kuzaa gondi. Aleza mijamu sendi nga uchiko mbiza kusitana. Kaza mijamu sendi nga kashiko anuweza kusendi. Tori ifuna justice. Tori ifuna justice Muganda wangu. Oko mao. Na ye. Of course chayoke deti. Tutunu kumanya wacha basirika iwa kichinga mbira kwiti ni babaliki. Mbire wa. Uwinze film tuwa wakiza wa shimanda. Jingo zetu tutituwa kwa tulama. Katani kabutani? Yes. Gumusika kwa te muna na kwa sivya ni mbanga kute kamera. Inclusive, I'm from Mexico.
Sija kudawo mkulimbi. Otukwati nazi. Yes, aliko pick up na kwa kumabali. Ameki sikuwa kulebi. Adai sika amba film kwa film. Na film latini Amerika, au mkalibia ni yeyo. Mwungu na kuruwazi baga mu El Salvador. Matenye mtu mungu wa kukisa sinafa. Kupeze na nangia celebration ni mtana kululamba. Chichai sosi miyako waja alietano. Matenye mtu wafu deho misa idikuti wana munu. Kupeze tinagawa na kuru celebrating it, wadache mmeti ya amanyi. Mwichu wange mtu wa celebrating ya musinda. Niwa fila gana fuka biya avuli nyoti wa musirikali. Asatunu ze munu musivirian. Mwana nakaba. Mwana kubia sasi, ninga atenachi kubwa kubia atenachi wa dako ze alikumabani. So, bili deep rush mara mama idemu kama wewe yada yogida. Agari polisi alingi amuwe damu ngalo. Idam sija mbo chura kati. Tualu alaji kwa nini? Sonyo bichi go chura kacha yika muomi. Mokama wata ina kugani kambi yuko chuo chuo kulia. Lose kaza kwa nini mire? Baada wachwa namla biye ko yakuza statement yazemwe barua akuli electoral commission ziawandisi namla gani tualu kuturugunizwa kwa wabesimbi unokuwa limesokola bivai nokola. Uchayamugambi intineda, baluwa jia wandise, tayala mburude, bani babikola, babikole rawa, ina babikola bani. Yani ye mulugu njiza, baluwa jia muzevu. Nagamba bo, bakula mulimbo guwawe. Gwa kutebe nkeze, yabita genda bulunji. Tuliwa kujaza, bantu wabaji, baba mburula. Kwa hivyo nyaka chayini kwa muome. Usati gamani polisi, ilimu inguzie, kuli watu na venu njize vya. Gagochi kwele sabi ya stone nsebo. Na yeye mtanda babasa ndo yali yao ngayogera nasonga mukasinje nenda akasinje amira mango aga bano bakasinje wale wali wataka luakali luwela ka beti ndako Kenya kejea ko mbiwa yali pili 10 nemeka baka libamuje mukazi watu iruwele iyo waita DPC wacho tunamuza bano luwandu lwashi abadipi wali bakuba abantu wena kidani president asigala president DPC ngiyogera tebikwa ataza sigambo na shimu yabaga bakwande sawa bili munyango pa report. Yes, sir. President, I said, President, na yeye shuka nchi wachola. Siri shuka tangu yafunia kachiai. Sasa jikubie police ngizo kama police jikubwa yeruanda, hawa yekeni. Ninga likuje ni jasa sura. Na yeye shuka ushabio na tanda wava sabi yeye shuka. Kasimia nchi dozi ina wolia. Ninga wachikwa mnyuganda. Ubadilu na hinga tabuli fruitful. Ibo fruitful mbaga kwa. Okay, juki na nchi abatoa tano bana yeva fira mungegeo. Kusinza kuripoti ya fromie kasa tumbabili mbubali. Ba strikinga, bali bekala kasa, abili, ba tomeruwa masasi, wali accident ya masasi, ababili ba tomeruwa moto. Ibi singao, tunamanya. Kusawa kwa kabaka, obakunaba kuyanu kudua, ila tuja kwa tubagama, mwe wali kubanga mungo bele.